Ninaitwa Rosalind Simil, mmoja wa members katika boma hili la Olmakao. Tulianza hii boma 2000 kwa sababu ya kiangazi vile ili tuadhiri kama wafugaji. Ndio tukaona ni vema tuje tutafute tunje ya kidogo ya kupata incomes. Na tumekuwa tukifanya na imekuwa kazi nzuri sana. Tutengeneza beads na kuuza. Huwa ninazitengeneza tu kwa mikono mimi mwenyewe. Sasa zingine kazi kama ni mingi ninaajiri wa mama ama wawili watatu wananishonea and then I pay them. Pia manyumbani tuko na mambo ya kuuza maziwa. Alafu at least tunapata pia pesa ya maziwa. Biashara ya maziwa sio mbaya. Lakini ni vile tu ng'ombe zimepungua, zimekuwa chache. Hivyo sio vile ilikuwa mbeleni. Nowadays mtu anaweza uza maybe 3 liters. Ule ameuza sana ni 5 liters per day. Hakuna masai anaweza kaa bila ng'ombe. Hata ukiona imekufa, immediately sasa baada tunaona juzi kulinyesha. Mnaona masai amekimbia, amenunua ng'ombe 5, amenunua 10. Hivyo kwa kila boma kuna ng'ombe. Na pale unapata unaweza pata 2 liters za kuuza ama 3 liters. Hivyo tukaona kwa sababu ng'ombe ni za wazee na sisi tu na hii part kidogo tuna play, maybe hata tunasaidiana saa nyingine mzana na wewe ndio uko na. So mnasaidiana wawili pengine kusomesha hawa watoto. Maana sasa ng'ombe zimekuwa chache, mbuzi ni hivyo. Na hata tuseme saa zingine hata zina nini simba wanatuingilia kwa maboma zinakula tambaka ng'ombe. Mapato ya hapa ndio iko juu. Maana unaweza kuta mama anauza hata 10,000. Only one day. Na pengine saa zile biashara iko mzuri, naweza uingiza hata maybe 20,000 in 2 weeks. Mapato ya maziwa ni kama 5,000 per week, per, I mean per month. Nanyore ye yogidia, I heard.